mefanya kitu ya maana zaidi. Mheshimiwa Kalonzo Musyoka na bibi yake mama yuko pale hapa. Wamefanya kazi nzuri zaidi. Pongezi sana mama kwa kazi ambayo umefanya. Sasa tunaruhusi kwa mama chochote. Pole. Nilikuwa nasema na mama Pauline. Wamefanya kazi muhimu zaidi. Kusimama pamoja na sisi. Na mimi haswa wakati huu ambao tumekuwa na shida kubwa zaidi.